Kwa majina naitwa Adeline Godfrey Malaki, ni mfanyabiashara kwenye ufugaji wa kuku wa mayai. Tulikuwa tuna kuku 6,000, tuna kuku 6,300, lakini sio kama wiki mbili tatu nyuma zilizopita tulitoa kuku kama 1,000. Kwa sasa tuna kuku kama 5,000 na kitu hivi. Kwa hiyo nina mpango wa kuongeza kuku mpaka 10,000 na 200, na nikitoka hapo tena mpango kuongeza mpaka kuku 100,000 tena sehemu nyingine kwenye heka lingine ambao ni kama heka 10 hivi. Kwenye biashara ya mayai kuna misimu. Kuna msimu mwingine biashara inakuwa nzuri, saa nyingine biashara inakuwa mbaya. Kwa hiyo wafugaji, msikate tamaa, hizi ni changamoto. Kila biashara iko hivyo, kuna msimu wake kama mvua ilivyo. Ufugaji wa kuku wa mayai unaanzia kuanzia kuku akiwa kifaranga mpaka atakapokamilisha umri wa 1.5 mwaka. Akiwa kama kifaranga, anahitaji joto na chakula cha vifaranga ili kuspidi ukuaji, kuongeza ukuaji. Ni muhimu sana kuonana na kupata ushauri wa wataalamu wa mifugo ili ujue jinsi ya kuanza naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kupunguza baadhi ya changamoto ambazo ziko kwenye ufugaji wa kuku wa mayai. Mara kuku wanapokuwa wameanza kutaga, inatakiwa ujue mbinu za kutunza mayai. Kwa kawaida mayai ya kuku kuanzia yanapotagwa yanadumu kwa muda wa 2 weeks maeneo yenye baridi na 1 week kwa maeneo yenye joto. Katika swala zima la utunzaji wa mayai, mara unapokuwa umeokota mayai yako, hakikisha hayana unyevu, na kama kuna yai litakuwa limedondokiwa na kinyesi au maji, unalikausha. Alafu unayapanga kwenye tray na kuweka juu ya mbao au unatengeneza kichanja ili asipate unyevu kutoka chini, kama ni kwenye sakafu au kwenye ardhi, na pia yapate hewa. Mayai yanapokuwa yanapata hewa, yanachelewa kuharibika. Matumizi ya kwanza kabisa ya mayai ni chakula. Watu wengi tunafuga ili tupate chakula, yanatumika kama chakula. Na matumizi mengine ya mayai yanatumika kwenye uzalishaji wa dawa, vipodozi na vitu vingine vingi. Changamoto wanazokutana nazo wafugaji wengi wa kuku wa mayai na kuku kwa ujumla ni magonjwa ambayo yanapelekea vifo na utagaji kupungua hadi kufikia wengine kukata tamaa. Tunamshauri mfugaji ambaye anaanza na ambaye tayari anafuga asifanye kitu chochote bila kuonana na wataalamu wa mifugo, madaktari wa mifugo. Hawa ni watu muhimu sana. Mimi kama daktari wa mifugo na washauri wafugaji wanapokuwa wameanza kufuga au wanapokuwa anataka aanze kufuga, amuone mtaalamu wa mifugo, amwandikie plani ya jinsi atakavyoanza kufuga kuanzia mwanzo mpaka mwisho na gharama zake, ili kukwepa kukata tamaa njiani. Anakuwa ameshajua kitu kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni, anapata picha kitakuwaje. Alafu pia atapata pia ushauri wa jinsi ya kuanza kuwalea kuku kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii itamsaidia yeye kuepuka baadhi ya changamoto. Kitu kingine kikubwa ni wafugaji kukwepa gharama za daktari. Gharama za daktari huwa ni ndogo tofauti na wao wanavyofikiria, na pia wasione uvivu wakasema tu amekufa mwache. Wasione uvivu, wahakikisha wamemwona daktari ili kuweza kuitatua changamoto isiendelee kuua kuku bandani au kupunguza utagaji. Na washauri vijana wasikate tamaa, kuna vitu vya kuanza. Sio lazima uanze na keji, unaweza ukaanzia chini hata kuku 100. Ukishaonana na mtaalamu atakuelekeza jinsi ya kufanya na mambo yakaenda vizuri kabisa.